Announcement yenyewe leo ni kuwa patron wetu wa 001 Imanzi atakuwa na joint team yetu ya Jimson as a brand ambassador. Atakuwa na kuna offers ambazo atakuwa na share na audience pale nje, mwenye ataelezea vizuri. Kwa hivyo for now we are going to sign the official documents to make it official and after that we'll share. Ndaomba tu kidogo tu tupitie tu wakipiga sign zao hapa hivi kidogo. Then media ndaomba tu sign tu. Sijui nisome ama? Sijui tunisome? Sijui kisome. Nisome choma juu, sio? Haya, chende. This brand ambassador contract is made and entered into this day. 7 and Eka 2 7 of which month? September, no andika tu ikosawa, tu andika September 2024 by and between Jimson Movie Theater and Kimanzi 001, siyo? Yes. Kimanzi 001 to as ambassador. Yeah, thank you. Then to be a sign in witness of the parties here have executed this brand ambassador contract as of the day and year first above written. Barcelona to father. Yeah. Barcelona to father. Barcelona to father. Yeah. Contract as of the day first written in which I sandika hapo hivyo your name bro. Kwa shua hajui jina gani? Kwa shua hapa. Jimson Theater, then the date? Jimson Theater, date. Okay.